GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, karibu kwenye GenX Online TV. Hii ni GenX Online TV. Kwako wewe ambayo sasa hivi unafuatilia story na habari nyingi za kimichezo, hapa ndio sehemu special kabisa. Sisi tunajiita generation of soccer kwa sababu hiki ni kizazi ambacho tunajari sana masuala ya kimichezo. Muhimu kwako kama uko mbali, basi tumia simu yako janja au kompyuta yako mpakato kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo inafahamika kama GenX Online TV. Utakuwa umetisha sana, yani kilo bounce kabisa. Kama unavyojua sasa hivi kuna duru la kuchezeka michezo ya kufuzu kombe la dunia kwa timu za taifa, ambapo michezo kadhaa ilikuwa imechezeka. Moja ya mchezo ambao tuliweza kuona kwa leo ni kati ya timu ya Mozambique ambao walikutana na Ivory Coast, lakini pia vile vile kulikuwa na mchezo mwingine kati ya Zimbabwe dhidi ya South Africa, michezo yote ambayo ilichezeka majira ya saa 10. Muda huu wa saa 1 kamili za usiku kuna mchezo mkubwa sana ambao si mmoja, ni zaidi ya mmoja ambao watachezeka. Mchezo wa kwanza ni Mauritania dhidi ya Zambia, mchezo ambao wanachezeka saa 1 hii, lakini pia vile vile kuna Nigeria na Liberia. Hapa tunazungumzia mchezo kati ya Mauritania dhidi ya Zambia, ambao huu mchezo muda huu huu uko uwanjani na unaendelea kuchezeka. Sasa kwa wewe ambaye unatamani kufahamu mengi zaidi kuhusu matokeo yatakayokuwa yanaendelea katika huu mchezo, hapa ndani ya GenX Online TV sisi tutakupa highlight na matokeo yote ambayo unahitaji kuyafahamu haswa katika mchezo huu mkubwa zaidi kuwahi kutokea, ambapo timu ya nchi ya Mauritania na timu ya Mauritania inawakutana na timu ya Zambia. Una hisi karata yako itaenda wapi? Zambia ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri, lakini pia vile vile Mauritania pia ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri pia haswa katika michuano hii ya kitaifa. Mimi nakukumbusha wakati wako ni huu, usipoteze muda. Hebu nienda sehemu ambayo pale wameandika subscribe, upate kubonyeza ile alama ya subscribe ili mradi upate habari zetu, lakini pia vile vile kimbilia upande wa kengele ili mradi upate notification zetu kwa urahisi kabisa. Mimi naitwa Mr. CWGT, this is my name. Unaweza ukatisha sana hivyo, lakini pia vile vile usisahau kupita kwenye Instagram yangu ili mradi upate kufahamu matukio mengi haswa ya kiburudani na kimichezo, kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo sisi tunaipa jina la Generation of Soccer. Kitu kikubwa ni wewe kujua, je, katika mitanange wa masuala ya kimichezo na kiburudani ni kipi ambacho kitu kikubwa zaidi kinachohitajika tuende nacho. Leo ni mchezo wa Mauritania dhidi ya Zambia. Unatumaini comment zako utapeleka wapi? Utapeleka Mauritania au utapeleka Zambia? Sisi tunakutumainia kwa kila hatua ambayo wewe utakuwa unakwenda nayo. Subscribe, like na kucomment ili mradi upate matukio yetu kwa urahisi kabisa. Bye. Ciao. GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, karibu kwenye GenX Online TV. Hii ni GenX Online TV. Kwako wewe ambayo sasa hivi unafuatilia story na habari nyingi za kimichezo, hapa ndio sehemu special kabisa. Sisi tunajiita generation of soccer kwa sababu hiki ni kizazi ambacho tunajari sana masuala ya kimichezo. Muhimu kwako kama uko mbali, basi tumia simu yako janja au kompyuta yako mpakato kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo inafahamika kama GenX Online TV. Utakuwa umetisha sana, yani kilo bounce kabisa. Kama unavyojua sasa hivi kuna duru la kuchezeka michezo ya kufuzu kombe la dunia kwa timu za taifa, ambapo michezo kadhaa ilikuwa imechezeka. Moja ya mchezo ambao tuliweza kuona kwa leo ni kati ya timu ya Mozambique ambao walikutana na Ivory Coast, lakini pia vile vile kulikuwa na mchezo mwingine kati ya Zimbabwe dhidi ya South Africa, michezo yote ambayo ilichezeka majira ya saa 10. Muda huu wa saa 1 kamili za usiku kuna mchezo mkubwa sana ambao si mmoja, ni zaidi ya mmoja ambao watachezeka. Mchezo wa kwanza ni Mauritania dhidi ya Zambia, mchezo ambao wanachezeka saa 1 hii, lakini pia vile vile kuna Nigeria na Liberia. Hapa tunazungumzia mchezo kati ya Mauritania dhidi ya Zambia, ambao huu mchezo muda huu huu uko uwanjani na unaendelea kuchezeka. Sasa kwa wewe ambaye
unatamani kufahamu mengi zaidi kuhusu matokeo yatakayokuwa yanaendelea katika huu mchezo hapa hapa ndani ya Genex Online TV, sisi tutakupa highlight na matukio yote ambayo unahitaji kuyafahamu haswa katika mchezo huu mkubwa zaidi kuwahi kutokea, ambapo timu ya nchi ya Mauritania na timu ya Mauritania inawakutana na timu ya Zambia. Wewe unahisi karata yako itaenda wapi? Zambia ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri, lakini pia vile vile Mauritania pia ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri pia haswa katika michuano hii ya kitaifa. Mimi nakukumbusha wakati wako ni huu, usipoteze muda. Hebu nienda sehemu ambayo pale wameandika subscribe, upate kubonyeza ile alama ya subscribe ili mradi upate habari zetu, lakini pia vile vile kimbilia upande wa kengele ili mradi upate notification zetu kwa urahisi kabisa. Mimi naitwa Mr. Sida Ligerti, this is my name. Unaweza ukatisha sana hivyo, lakini pia vile vile usisahau kupita kwenye Instagram yangu ili mradi upate kufahamu matukio mengi haswa ya kiburudani na kimichezo, kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo sisi tunaipa jina la Generation of Soccer. Kitu kikubwa ni wewe kujua, je, katika mitanange wa masuala ya kimichezo na kiburudani ni kipi ambacho kitu kikubwa zaidi kinachohitajika tuende nacho. Leo ni mchezo wa Mauritania dhidi ya Zambia. Unatumaini comment zako utapeleka wapi? Utapeleka Mauritania au utapeleka Zambia? Sisi tunakutumainia kwa kila hatua ambayo wewe utakuwa unakwenda nayo. Subscribe, like na kucomment ili mradi upate matukio yetu kwa urahisi kabisa. Bane. Ciao. Genex Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, karibu kwenye Genex Online TV. Hii ni Genex Online TV kwako wewe ambayo sasa hivi unafuatilia story na habari nyingi za kimichezo. Hapa ndio sehemu special kabisa. Sisi tunajiita Generation of Soccer kwa sababu hiki ni kizazi ambacho tunajari sana masuala ya kimichezo. Muhimu kwako kama uko mbali, basi tumia simu yako janja au kompyuta yako mpakato kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo inafahamika kama GenX Online TV. Utakuwa umetisha sana, yani kilo bounce kabisa. Kama unavyojua kwa sasa hivi kuna duru la kuchezeka michezo ya kufuzu kombe la dunia kwa timu za taifa, ambapo michezo kadhaa ilikuwa imechezeka. Moja ya mchezo ambao tuliweza kuona kwa leo ni kati ya timu ya Mozambique ambao walikutana na Ivory Coast, lakini pia vile vile kulikuwa na mchezo mwingine kati ya Zimbabwe dhidi ya South Africa, michezo yote ambayo ilichezeka majira ya saa 10. Muda huu wa saa 1 kamili za usiku kuna mchezo mkubwa sana ambao si mmoja, ni zaidi ya mmoja ambao watachezeka. Mchezo wa kwanza ni Mauritania dhidi ya Zambia, mchezo ambao wanachezeka saa 1 hii, lakini pia vile vile kuna Nigeria na Liberia. Hapa tunazungumzia mchezo kati ya Mauritania dhidi ya Zambia, ambao huu mchezo muda huu huu uko uwanjani na unaendelea kuchezeka. Sasa kwako wewe ambaye unatamani kufahamu mengi zaidi kuhusu matokeo yatakayokuwa yanaendelea katika huu mchezo hapa hapa ndani ya Genex Online TV, sisi tutakupa highlight na matukio yote ambayo unahitaji kuyafahamu haswa katika mchezo huu mkubwa zaidi kuwahi kutokea, ambapo timu ya nchi ya Mauritania na timu ya Mauritania inawakutana na timu ya Zambia. Wewe unahisi karata yako itaenda wapi? Zambia ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri, lakini pia vile vile Mauritania pia ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri pia haswa katika michuano hii ya kitaifa. Mimi nakukumbusha wakati wako ni huu, usipoteze muda. Hebu nienda sehemu ambayo pale wameandika subscribe, upate kubonyeza ile alama ya subscribe ili mradi upate habari zetu, lakini pia vile vile kimbilia upande wa kengele ili mradi upate notification zetu kwa urahisi kabisa. Mimi naitwa Mr. Sida Ligerti, this is my name. Unaweza ukatisha sana hivyo, lakini pia vile vile usisahau kupita kwenye Instagram yangu ili mradi upate kufahamu matukio mengi haswa ya kiburudani na kimichezo, kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo sisi tunaipa jina la Generation of Soccer. Kitu kikubwa ni wewe kujua, je, katika mitanange wa masuala ya kimichezo na kiburudani ni kipi ambacho kitu kikubwa zaidi kinachohitajika tuende nacho. Leo ni mchezo wa Mauritania dhidi ya Zambia. Unatumaini comment zako utapeleka wapi? Utapeleka Mauritania au utapeleka Zambia? Sisi tunakutumainia kwa kila hatua ambayo wewe utakuwa unakwenda nayo. Subscribe, like na kucomment ili mradi upate matukio yetu kwa urahisi kabisa. Bane.